Sasa mimi malalamiko haya nilishalalamika sana kwa sababu ya hili jalala. Bahati nzuri mimi nilikuwa nimesimama kwenye tukio na angalia jinsi ya haya majitaka na taka hizi wanazotupa kwenye hili eneo. Nilikuwa ninasema nasikitika, nilikuwa nawaambia hawa ambao walikuwa hapa, hao wengine, hawa wananchi wa kawaida, nikawaambia hivi, hii ni shida gani hii tulionayo halmashauri ya wilaya Serengeti? Yaani mkiangalia hii ni barabara ambayo inapitika mpaka Nyamoko. Lakini ni kwa nini halmashauri ya wilaya Serengeti isitumia mtu, isiweke hapa mtu hata imwajiri? Hiyo wao wanapanga haya majitu kwa mpango ambao unaonekana. Kwa sababu gani niseme hivyo? Ina maana wakati wa masika gari zao zitupe taka, zitupe kwenye eneo husika, hazifiki. Sasa wanaona gari ikiingia pale itakwama. Sasa inapokwama wanatupata barabarani. Sasa wananchi, wanafunzi, namna ya kupita eneo hili inakuwa ni shida. Mimi malalamiko yangu ni kwamba, alafu pili, eneo lao ni pana, ni kama heka 7, lakini hawaweki kwenye eneo lao, wanaweka kwenye maeneo ya kama kwa mojawapo kama mimi Mwita Bururi, wanaweka kwenye eneo langu. Sasa malalamiko haya nimelalamika, lakini halmashauri haituelewi. Nimelalamika mpaka kwa bwana afya, nimelalamika mpaka kwa ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini pamoja hayo yote, hivi wilaya yenyewe haijui kuwa hao ni watu wanaishi hapa itembelee, au afisa afya wa wilaya yeye hawezi akaja akaangalia hata kwa kipindi hiki? Nilikuwa naomba kwa kweli wananchi wa Tanzania, kama hili jambo yani tumekuwa kama tunaishi yani wapi, dunia ya wapi hii? Eneo langu ndio limepakana na dampo. Ila sasa tuna changamoto kubwa moja ya hili dampo. Utupaji wa taka, wanatupa taka ovyo, wanaweka mpaka kwenye njia. Hatimaye hata wanafunzi waliokuwa wanaenda shule walishindwa kupita. Mimi nikajitolea, nikatengeneza njia mbadala ili wanafunzi waweze kuenda shule. Pia tena changamoto nyingine, mimi hapa ndo tumepakana na hili dampo, nilichimba bwawa la maji. Lakini sasa utupaji wao wataka ovyo, hatimaye hizi taka na maji taka yote kwa ujumla yanaenda kwenye bwawa nililochimba. Mpaka sasa hata hayo maji hatuyatumii. Mimi kwa majina yangu, kwa jina Simeon Nyamkuro, ninaomba tu ndugu wanaotusikia, sisi wakazi wa hapa tunalalamika sana, tunaasirika sana. Tulishaomba sana, lakini halmashauri yetu hatuisikilizi. Tunaomba tu watusaidie. Hapa tuna shida kubwa sana. Kwa kweli kipindi cha masika huwa hawapeleki sehemu husika ya utupaji wa taka. Huwa wanaweka tu ni barabarani. Kulingana na changamoto ya barabara ya kuingiza sehemu husika uchafu, inabidi waweke hapa, kwa sababu wakienda huko magari yao huwa yanakwama wanaoleta taka. Ndio maana wanaweka sehemu ya barabara na sehemu ya mazingira ambayo sisi tunaishi wakazi wa hapa. Kweli inatakiwa kipindi cha kiangazi wangekuwa wanateketeza hata hizi taka, lakini sasa huwa hawateketezi. Tulishawaomba, tulishawaambia, lakini huwa halmashauri yetu hawajafanya hivyo. Ili jalala tunalizunguka sisi, lakini sasa kulingana na mazingira unayoyaona hapa ndivyo alivyo. Kiukweli tunashindwa, hata watu huko hata mchana tunashindwa kukaa nje. Unaona, maji hayo ulivyoyaona ndo tunatumia wakati wa kiangazi. Na hili eneo si kwamba ni eneo la kwao. Hili eneo la kwao liko huku chini. Lakini kulingana na gari zinavyokuja, kwanza hawajaweka mtu wa kuelekeza hapa, kwamba gari ikije na shushia huko au inakuaje. Lakini ukiangalia hao mauchafu yaliyoko hapa ni mauchafu ya kutoka mjini hapa. So kwamba ni uchafu wa kutoka porini. Watu wa porini wakija wanaelekezwa na mwaga huko chini. Sawa. Tulishawaelekeza sana, hata bwana afya mara nyingi wanakujaga huku tunawaelekeza bana, elekezeni watu wenu wanakuja wanamwaga uchafu wapi. Na pia tulishawaambia wekeni mtu maalum kwa ajili ya kuelekeza gari zinazokuja hapa, lakini hatuoni chochote. Na maana sisi tunaumia kwa mazingira hayo unayoyaona. Hii inapita kwenda Nyamoko lakini imezibwa. Kwa watu wakija wanashindwa watapita wapi. Kuna uchafu ule pale umejaa, wameziba pale barabara. Kwa hatuelewi kwamba nini kinaendelea hapa, labda nyie mtusaidie sasa. Tu halmashauri waje wasoge watoe uchafu hapo wapeleke mahali husika. Sio huku. Taka ambazo tunazikusanya katika mji mdogo wa Mgumu, hasa kutoka katika kata 3, ikiwa na maana ya kata ya Mgumu, Stendi Kuu pamoja na Mautonga,
huwa tunazitupa katika dampo letu la Ngalawani. Dampo letu la Ngalawani ni miongoni mwa maeneo ya halmashauri ya wilaya ya Serengeti ambalo ni eneo limepimwa. Miundombinu iliyopo katika dampo kwa kweli ina baadhi ya changamoto, na kama halmashauri tumeshaziona hizo changamoto. Miongoni mwa changamoto ni pamoja na ukosefu wa fensi. Kwa hiyo kwenye bajeti ya mwaka wa fedha 2025-2026 tumetenga kiasi cha fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa fence, kwa sababu tayari tulikuwa tumeshaanza kuweka fence. Lakini hatukuishia hapo, kwa sababu namna ya ku manage dampo kwa kweli pana financial implication fulani ambazo kwa halmashauri tu peke yake inaweza isiweze. Kwa hiyo kupitia uwekezaji, ile bodi ya uwekezaji waliweza kufika halmashauri ya wilaya ya Serengeti na kuliona hilo linawezekana, kwa sababu tayari walishafanya katika halmashauri nyingine. Na mikakati tu iliyopo kulingana na mazungumzo ambayo tulifanya nao kwamba wanaweza wakawekeza, zikawekwa mashine pale ambazo zina uwezo wa kuchakata zile taka, tukaweza kupata mbolea, tukaweza kupata gesi, lakini pia na nyingine ambazo zikaweza kurudishwa katika, nikiwa na maana ya kufanya recycling. Kulingana na makuzi ya mji wa kwetu, kwa kweli tuliona ni fursa na tuliwapa nafasi. Waliondoka na wakaahidi watarudi kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Kipindi hilo eneo likiwa linatengwa, kwa sababu mji unakuwa, makazi yalikuwa yako mbali. Kwa sasa makazi yameanza kusogea, watu wameanza kuonekana, na kweli taka ni taka. Kwa hiyo wakati mwingine harufu inaweza ikawa ni kero, hasa kwa kaya ambazo zinakuwa karibu na eneo hilo la dampo. Kwa hiyo tuiase jamii, kwa sababu wote ni ujenzi, na taka kama taka sasa hivi ni fursa, na eneo lolote lile linaweza likao pale tu kama dampo. Kikubwa cha msingi ni teknolojia. Kwa hiyo ndugu zetu hao ambao walisema wanaweza wakawekeza katika dampo, naamini wanaweza wakaweza, kwa sababu watakuja na teknolojia ambayo itakuwa ni ya kisasa ili tuweze kutoka hapo. Kitu kingine ambacho naweza nikakumbushia kwenye hilo na kuwaasa ndugu zangu, kwanza habari ya taka inamgusa kila mtu, na ni vyema tukapata maelekezo kutokea kwa wataalamu. Tumekuwa tukitoa maelekezo, lakini utekelezaji wa maelekezo imekuwa ni changamoto. Na ili maelekezo yaende vizuri, inabidi kila mmoja awe mwalimu wa mwenzake kiuhalisia na kwa uzoefu wa maeneo mengine, kwamba taka haziwezi kubebwa kila siku. Watu hawana uwezo wa kubeba taka kila siku, ila isipokuwa kila muhusika, nikiwa na maana kaya, mfanyabiashara au mtu yote yule ambaye anazalisha taka, anapaswa kuwa na chombo mahususi kwa ajili ya uhifadhi wa taka. Na kwa kupitia ratiba ambazo zinatangazwa kupitia vitongoji vya kwetu, mitaa ya kwetu, taka zinakuwa zinabebwa. Lakini tu sio ile usiku inakuwa ni fursa, kwa sababu changamoto tulionayo ndani ya mji, usiku ukifika mtu anachukua anaenda kuweka taka katikati ya barabara. Na kesho asubuhi huyo aliweka taka katikati ya barabara anaanza kulalamika mbona mji ni mchafu. Kwa hiyo tunapaswa sisi wenyewe kukemeana na kuona habari ya utupaji wa taka ovyo haifai. Sisi kama kitengo, sisi kama halmashauri tunaendelea kutoa elimu, lakini pia kuchukua hatua kwa wale ambao wanaonekana ni wakaidi. Kwa hiyo hili linahitaji ushirikiano, sababu mara nyingi uchafuzi unafanyika wakati wa usiku na sio wakati wa yale masaa ya kawaida ya kazi. Kwa hiyo tupeane ushirikiano, walinzi wanaolinda maeneo. Nashangaa wakati mwingine unakuta eneo ambalo linalindwa na mlinzi, mbele yake tu pamechafuliwa. Kwa hiyo tupeane ushirikiano, lakini pia transform mji wetu. Mji unakuwa, kama mji unakuwa lazima tuendane na mabadiliko.